chetu. Tuombe. Ngeni macho tuombe, simama vizuri, kunja mikono yako, mheshimu Mungu. Sasa tunafanyaje wakati wa kusali? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mwenyezi. Tunarudisha sifa na shukrani kwa upendo wako. Nasema asante kutupa uhai, pumzi, kutupa nafasi pia kukutana siku hii ya semina ya watoto, jinsi ya malezi ya watoto na jinsi wazazi tunavyowajibika juu yao. Asante Mungu kwa nafasi hii. Tunazidi kuomba Mungu tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume cha mapenzi yako kwa kuanza kunena, kutenda na kutotimiza wajibu, hasa katika kuwalea watoto ipasavyo, hasa katika kuwalea watoto katika njia yako takatifu. Lakini Mungu umetupa kibali sasa, tunaomba neema na rehema. Tusamehe Baba, tuweze kusimama mbele zako tukiwa watakatifu na tukihudhurisha watoto hawa mbele zako wakiwa watakatifu. Uendelee kuwatakasa na kuwalinda, kwani ulisema Mungu, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa Mungu wao. Na tukiwa kufanya mambo kama watoto hawa na kuishi kama wao, tutaurithi uzima wa milele. Endelea Mungu kutupa kibali mbele zako, endelea kufungua mawazo na akili za watoto pamoja na ukali, wapate nafasi ya kuelewa tunachowaambia, kwani wakizidi kukua kupendeza, waje kuwa watumishi wema mbele zako na kupendeza zaidi, siku ya mwisho tuweze kurudi uzima wa milele. Kuna wengine wako njiani kuja mahali hapa, wazazi na watoto, wape kibali Mungu, wafike kwa wakati, tuendelee kufaidi pamoja na kuelewa pamoja tunayojifunza. Tazama Mungu, hata walipo na tukabidhi mbele zako, baada ya kusamehe na kuhudhurisha mahitaji yetu. Tunaomba Mungu tupe kibali tunene yaliyo sahihi, na watoto wapokee mbegu zilizo sahihi, kwani neno lako ni mbegu zitakazopandwa katika udongo mzuri, tuweze kuota na baadaye zimee na kutoa matunda yaliyo bora, na watakao kula wale matunda bora na wazidi kumea na kupendeza Mungu, tuweze kuishi maisha matakatifu kila wakati. Asante kwa muda huu Baba, asante kwa neema na rehema zako. Watoto watajifunza, wataendelea kukumbushana nyimbo, watoto tutaendelea pia kufundishana maneno ya Mungu, kuyazungumzia na mambo mengine mengi katika malezi yao. Mungu, naomba utakabali katika kila jambo. Useme nini Mwenyezi, tunarudisha sifa na shukrani mbele zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tukae. Sasa ile mpango wetu wa mistari ya Biblia. Sawa? Sawa kwanza wote kwa pamoja tuseme ile Yohana 8 mstari wa 51 wote kwa pamoja. Yohana sura ya 8 mstari wa 51, nao nasema, amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Unaona? Mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Sasa kila mtu ana mstari wake, si ndio Kila mtu ana mstari wake ambao nilimpa ajifunze. Rudia tena Zaburi. Zaburi ya 23 mstari wa 1 hadi wa 6, na anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji tulivu huniongoza. Hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wow, peni zawadi Boni. Mungu barikiwe na Bwana Yesu Kristo. Vizuri sana Bonika. Waefeso 6 mstari wa 2. Nao wanasema, Haya wote. waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Tabia nzuri ni zipi? Unatakiwa kuwa na tabia gani? Tusimame wote juu. Kijibu unakaa. Usiige ya mwenzio. Usiibie. Sema tabia nzuri. Tabia nzuri Za watoto. Wanaokuwa. Watu wazungumzi. Wanaokuwa.
watoto wanaokuwa katika nyumba ya Mungu au watoto wanaokuwa kanisani wanatakiwa kuwa na tabia gani? Wote pamoja? Tabia njema. Tabia njema, tabia nzuri, si ndio? Tabia nzuri ni zipi? Tuanze na Lavu. Lavu, ongea kwa sauti kubwa. Yule kule asikie. Simama vizuri, angalia wenzako. Angalia hapa lakini angalia wenzako. Amesemaje Lavu? Wamsikivu. Tena? Wamsikivu. Yesu alikuwa msikivu? Alisikilizaje? Alifanya nini akaonekana ni msikivu Yesu? Aliwaheshimu wazazi wake. Aliwaheshimu wazazi wake. Huwezi kumheshimu mzazi kama wewe sio msikivu. Mzazi sana anakuambia usifanye hiki na hiki, sio? Alafu wewe unafanyaje? Unaacha. Ukiacha kufanya na maana wewe ni msikivu. Peni zawadi Loveness. Loveness barikiwe na Bwana Yesu Kristo. Mwingine? Alex. Amesemaje? Kuwa mnyenyekevu. Vizuri sana. Kama Lavu alisemaje? Kuwa msikivu. Alex amesemaje? Kuwa mnyenyekevu. Vizuri sana. Yesu alikuwa mnyenyekevu? Ndio. Vizuri sana. Wote Zaburi ya 121. Twende. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzia akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda utokapo na wingi. Bwana atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na wingi yako, tangu sasa na hata milele. Amen. Vizuri sana, mpeni zawadi. Elia. Barikiwe na Bwana Yesu Kristo. Amen. Yohana 17:17 inasemaje? Watakase neno lako ndio. Yohana 4:24 inasemaje? Mungu ni roho, tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Vizuri sana. Yohana 3:16. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Vizuri sana. Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 13, nao wanasema, mkamate sana elimu, simwache aende zake. Vizuri sana. Mpeni zawadi Esther. Yesu ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo. Amen. Ni heri kwenda mbinguni kwenye raha njema, kuliko kuipenda dunia ya majuto. Mwokozi ananiita mwana, Mwokozi ananiita mwana, kimbia sana ufike ndani mwangu, nakwenda kwake Yesu, nakwenda kwenye uzima ule mbingu, malaika wanamwimbia Mungu, haleluya, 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 haleluya. Nami nikaimbe haleluya. Tunasema Mungu kwa njia gani? Sasa mikono ni mingi, hebu wote tuseme. Maombi. Kwa njia gani? Maombi. Kufanyaje? Kuomba. Kusali. Mfano leo asubuhi ulipoamka umefanyaje? Mesali. Kwa nini mesali asubuhi? Jaden? Kwanza kwa ajili ya kumshukuru Mungu kutulinda usiku, tumeamka salama. La pili kwa ajili tunaomba kwa Mungu kwa kulinda katika siku hii, atuepushe na mabaya.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kushukuru. Kuna sala za kushukuru, si ndio? Nzuri sana. Mpeni Jaden zawadi. Tunasali ili kushukuru, si ndio? Tunasali ili kuomba ulinzi. Ameongea? Si ndio? Nani mwingine ana majibu tofauti? Ili Mungu atulinde na mabaya. Nzuri sana. Mpeni zawadi Karen. Unataka Mungu akufanyie nini? Akulinde tu? Kumshukuru tu? Kuna nini unahitaji kwa Mungu? Tuwe na hekima na tuwe na upendo katika ndugu zetu. Unaombea pia Mungu akujalie hekima na upendo. Hebu semeni wote. Tunaomba Mungu atujalie hekima na upendo. Nani ataomba sala ya kushukuru? Tunataka mifano. Yeye tukiomba ni mifano, unasali tunakusikiliza. Sawa? Jaden, Mungu kwa Bwana nasi kutukushia mbaya yote. Mungu kwa Bwana nasi katika semina hii. Mungu tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza aina ya sala. Tumejifunza mstari ya Biblia. Tumejifunza tabu ya Biblia. Mungu asante kwa Bwana katika semina hii. Kwa kuepusha na mabaya yote, kwa kuepusha na shetani, kwa kuepusha na nia zote ovu za shetani katika semina hii. Kwa kila mmoja wetu kampa afya njema, kwa kawaida walimu wetu wapa afya njema katika semina hii. Tumetuinda sisi katika semina hii, kuepusha mabaya yote. Neno la Biblia katika semina hii kaa akilini na moyoni. Na tuvielewe. Mungu saidie mle kila mtu katika familia na katika semina hii. Tumpe afya njema. Kila kitu ambacho tunajifunza katika elimu ni Baba na Yesu Kristo. Tunamshukuru. amen. Asante sana. Mpeni zawadi Jaden. Amen. Anenda. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6 nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako wanifariji. Kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 nao nasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8 nao nasema, nitainua macho yangu tazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache Mungu wangu sogezi, asisinzie kuendaye, naam hata sinzia wala hatalala usingizi. Yeye ndiye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako, jua litakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Amen.
kumkopesha Bwana, naye atalipwa kwa tendo lake jema. Amen. Tuna mstari Yohana sura ya 17 mstari wa 17, nao nasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Yohana 10:30 anasema mimi na Baba tu moja. Nzuri sana. Amin nawaambia, mtu akilishika neno langu ataona mauti milele. Amen. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Amen. Ukipenda utashika amri zangu. Amen. Amina. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo unatoka Waefeso 6 mstari wa 1, na unasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Nzuri sana. Okay, uko tayari na rekodi? Okay, haya, twende. Nasoma mstari wangu wa moyo unatoka Timotheo 2 mstari wa 15, na unasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Naenda kusema mstari wangu wa moyo unatoka Timotheo 2 sura ya 2 mstari wa 15, na unasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Excellent. Mithali sura ya 4 mstari wa 13, na unasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Amina. Yohana sura ya 14 mstari wa 6, na unasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wakolosai 3 mstari wa 16, nao unasema mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na zaburi na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Watoto wazuri, hamjambo? Haya watoto walioongea hapa, kila mtoto anayafahamu, ila tuliwaweka tu kwenye makundi, na ambaye ameshinda tu kwamba ajue mstari, hofu ya kusimama hapa mbele. Kamera sio rahisi sana, sawa eh? Na zawadi 2 tunataka tuwape wazazi. Zawadi ngapi? 2. Sasa tutaongea kwa pamoja Zaburi ya 23 kwa pamoja. Zaburi ya ngapi? Na mwalimu naye atasema, sawa? Na mwalimu naye atasema, Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya tulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako wanifariji. waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta ya kichwani mwangu, na kigogo chako kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Amen. Mungu awabariki sana. Tunawaimbia wazazi wimbo mzuri, tenzi namba 144. Mbele ninaendelea.
tunasema asante kwa sababu tumeuona uwepo wako toka asubuhi tulipoanza semina hii ya wazazi pamoja na watoto. Tumeuona uwepo wako Mungu, umeanza pamoja nasi hata muda huu tumefika salama. Tunayo kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa ajili ya matendo yote mema yaliyofanyika katika semina hii. Mwenyezi Mungu, sisi ni wanadamu, yamkini kwamba kama kuna sehemu tumekosea, tumekwenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba neema yako Mungu ituangalie kwa kutusamehe makosa yetu. Pale ambapo tumefanya vizuri, endelea Mungu kutuongoza tukazidi kufanya vizuri siku baada siku, ili tukazidi kuimarika zaidi na zaidi. Mungu Baba, tazama sasa tunakwenda kuhitimisha. Tunaomba yale yote ambayo sisi watu wazima na pamoja na watoto tunakwenda kujifunza na kujadili, tunaomba tukazidi tukafanyie kazi katika malezi ya watoto wetu, ili Mungu tukawe na kile kizazi ambacho tunachokikusudia chenye maadili mema na kutumikia wewe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kutulinda. Tunaomba tena Mungu, tunapokwenda kurudi majumbani kwetu utulinde. Wengine wanatembea kwa miguu, wengine wanapanda vyombo vya moto. Kwa namna yote ile Mungu, kama walivyotoka nyumbani salama, tunaomba pia wakafike salama, wakaungane na familia zao vizuri. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Tunaomba haya tukiamini kwamba atatukulia mikononi mwako na atafanyiwa kazi. Kwa haya machache Mungu, hatuna mengi zaidi ya haya, bali mengi yatoke kwako. Ni kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.